Jambo. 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 Na kwani ulienda wapi? I tried from Nairobi to Addis Ababa. Na sasa yuko? I'm coming home. Be wako ametusubua. But when I come home, everything should be alright. Na ukashua ni wako? Juwata mimi nilikuwa na mdai. That girl is mine. Uwakope kuhatebulekiwa. I have a heart like a lion. Strong like Mosai. But mimi naona kama hii mapenzi ni scam. What a terrible conspiracy. But then leo tunaoga na nini? Sabuni. Kini kabro tuoge? Ebu tusikia huyu anadai nini? Isu jaba. Ati jaba. Jaba sahi bado ni mapema ijafika. Na wewe unadai? Marijuana, marijuana. Hiyo kitu ni illegal Kenya. They say that it's against the law. Ama wajakoya unuonaje hii maneno? Shut up everybody, listen. We shall legalize marijuana and we shall have means of transport. Na kwani huo unafilaje? I'm feeling good, I'm feeling.